Mackenzie, Deputy President wetu, mtotoa maumauli katika Shagua, kiongozi wa walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah, rafiki yangu Governor Kimani wa Matangi, na mrembo wetu wa Thika Alice, na Mgai wa Njoroge, na watu wa Thika hamjambo. Mwega, kaile mwega, kaile siyode. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya heshima ya huyu Muigai. Nataka kuwaambia Muigai ni kama ndugu yangu. Vile hamjui, siku moja Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii tumbo amepata juzi tu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangole Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huyo mama. Na huyo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ni ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Ado marari gokai ndukore ado akuhe. Kainua ya na kama undumo mwadhe. Asante sana Muigai. Na pia kukushukuru kwa vile umesimama na sisi. Kutoka wakati ulianza hii talanta yako ya muziki, kutile hele ole wati galeria lore hilo uruto. Uikale uko, we ometie, urogame na ando ito, ono kitiko nende yode, kutile kendo keaga mundu thayo wa ngoro, na kumenya ati mwe hamwe na ando wa ito. Asante sana Muigai. Alafu niseme mimi nimeacha siasa. Ile kazi Deputy President na President wamenipatia ya kujenga uchumi wetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani, nikakata safari yangu nikuja hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme, wakati nazunguka hii dunia, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Rigathi. Na wazungu wako tayari kuja hapa, Wachina wako tayari, Waarabu wako tayari, Wahindi wako tayari, na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Najua mimi nasikia vibaya, hata kama niliokoka, hata kama niliacha siasa, mtu akuja haribu ile kazi kabako kwa huduma ya anga. Wewe unafikiria nasikia namna gani wakati niko huko nje naongea na wazungu? Wazungu wako hapa tayari. Kimuno mwaka kiuge gosi wana kiria nile nyita. Ono kwa nene ya juwe na kuna wana. Kwa sababu, kabla haribu kazi ya watu wengine, mimi mwenyewe kazi yangu, uyo mtu ndio mimi anaharibu. Na mimi niseme, katokoto watokea wale kimunuki mwekine lima hanga. Nuhu wadukuma hatoka hanga. Nuhu wadukuma hatoka hanga. Mwotile wa ila kiyoto ila. Mwotile wa ila kiyoto ila. Katokoto watokea wale mwoto mwe. Kapasi ilo tole. Kapasi ilo tole. Oke kawala. Kimani Ichung'wah. Na wale wengine huko bunge. Mumesema mko tayari kuongea na huyu mtu. Akuje pole pole. Lakini kutuuzia woga. Sibeka nenda miaka rudi. Hapana, hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni hizi yetu sisi hapa ya watu wa mlima. Ajue akiharibu hii serikali, ni serikali ya watu wa mlima. Sirikiji yako hapo. Si mnajua Kiliki yako hapo. Si Mutuli yako hapo. Si mama yetu wale Zohome yako hapo. Si Njuguna Ndong'o yako hapo. Si Moses Kuli yako hapo. Si Rebecca Miano yako hapo. Si yule mwingine tu azaka alikule na kula kwa hapo. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Si huyu mtu ni serikali yetu na haribu. Nimalize kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama, hapa Thika. Nikaambia jirani yangu hapa Gatundu anaitwa Uhuru Kenyatta. Jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi. Acha kinyo takuwa nina. Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa Thika. Utajiaibisha bure. Wewe niambie, mtu ambaye ni Mkikuyu, ambaye anajua ajua sisi wa Kikuyu watu wa biashara, na anaongoza mambo ya kuharibu uchumi,
Mtoto nimekoka ni mera. Nimekoka ni mera. Nimekoka ole kodi ya mokia biashara siapo. Tramo ya geteo. Ni ule kodi ya alama la legacy. Akaliko yo no. Akala ke mara iso mwa. Akaliko yo no. Kwera uhuru le. Ona hizi ni kusia tuwa shika nilo tiko meo. Omu wa shika nilo neke na hale. Ata zizi tulizaliwa. Na zizi nilo tuko hako kwa wakati huu. Upende, usipende. Uzo ee, heshima, mapema. Neguwa ya doki. Neguwa ya. Kulita neta mwika hile. Ake, mwika nitu wake teo mwote na mwika hii. Nua kwa toke lelia ligizi. Nyape. Mwika hii ndugu yangu. Umemuletea kakitu kadogo. Amekuwa na mimi na nikimwalika amwalike deputy president, nimemletea shilingi milioni moja. Asante sana.